Ni shule ya wasichana ya MCF Makambako, ambapo hii leo mahafali ya kidato cha 4 imefanyika shuleni hapa kwa ajili ya kuwaaga wahitimu wanaomaliza masomo yao. Kauli hiyo ya wazazi imekuja kufuatia baadhi ya wazazi kuwa na fikra tofauti za kuwaozesha watoto wao pindi tu wamalizapo masomo yao. Baadhi ya wazazi wameeleza faida za kuwarithisha watoto wao elimu na kuongeza kuwa kumwezesha mtoto chini ya umri unaotakiwa ni kujitafutia matatizo na ni kinyume cha taratibu na sheria za nchi ya Tanzania. Mimi binafsi siwezi kufikiria, yani katika dunia ya size kama unaweza ukafikiri kwamba binti yako ipo kwa ajili ya kuolewa. Hiyo haiko kabisa kadiri yangu. Lakini sisi kwa karne ya size sifikirii kama kuna hoja nzuri au kuna mtu anayeishi katika kizazi hiki anayefikiria eti mtoto aolewe kwa makusudi yapi, kwa sababu changamoto za maisha zenyewe ndio hizi tunazoziona. Afisa elimu mkoa wa Njombe ambaye pia ni mgeni rasmi katika mahafali hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Olesendeka amewataka wanafunzi kutumia elimu walioipata shuleni hapa katika kujenga taifa, huku akiwaasa wazazi kuwapa nafasi watoto wao ya kujiendeleza kielimu. Shule hii sasa ni shule kama shule za sekondari mbili, na kwa mzazi yeyote unaruhusiwa kuamua kumleta mwanafunzi wako au mwanao katika shule hii ya Mama Clementina Foundation ya hapa Makambako. Modesta Will Sanga na Lilian Mdendemi ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanamaliza masomo yao hii leo. Wahitimu hawa wanasema wamejipanga kukabiliana na changamoto za mtaani kupitia elimu walioipata katika kufanya kazi na kuhakikisha kuwa wanajiendeleza kielimu. Of course nimejipanga vizuri kwa sababu naelewa na kutoka hapa MCF nimepata mafunzo mbalimbali ambayo kwa nidhamu niliyopewa hapa na NCN haitokuwa rahisi kwangu kufanya kitu kibaya nikirudi nyumbani. Natulea katika mazingira bora na pia inatupatia malezi bora. Kwa upande wangu mimi nitatumia fursa hii kuelimisha wazazi hao wenye tabia kama hizi. Mkurugenzi wa shule hii ya MCF Makambako ametoa baraka kwa wahitimu na kuwataka kuitumia vizuri elimu walioipata shuleni hapa ili waweze kuwa viongozi bora katika jamii inayowazunguka. Katika masomo yao ili kweli waje kuwa watumishi bora kwa jamii. Baadhi ya walimu nao wakatoa neno kwa wahitimu hawa. Tunaamini katika talents, wisdom and knowledge, au knowledge, wisdom and talents. Sasa cha kuwaasa ni kwamba tumeshakuwa tukiwafundisha tangu kidato cha kwanza mpaka cha 4 life skills. Wamesoma toka kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha 4. Shule ya Mama Clementine Foundation ni miongoni mwa shule ambazo zimeelezwa kuwa zimekuwa zikitoa elimu bora kwa watoto wa kike, hali ambayo imesaidia kuendeleza watoto wa kike katika kutimiza ndoto zao. Nikiripoti kutoka shule hii ya MCF Makambako, jina langu ni Dickson Kanyika.